وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام, tulisimama katika dars ya siku ya Jumatano ya wiki iliyopita katika tafsir ya mwisho wa aya ya kwanza ndani ya sura al-Fatiha. Tukirudi katika tafsir ya mwanachuoni mufassir mkubwa al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea kutoka pale tulipoacha katika wiki iliyopita. Kwa hivyo tunakwenda katika aya ya pili inayofuata katika surat al-Fatiha, ambayo ni neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema mwanachuoni al-Imam Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, maana alhamdulillah, maana ya alhamdulillah الشكر لله خالصا دون سائر ما يعبد من دونه, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalisan, hali ya kuwa shukrani hizo ni zake yeye anayestahili Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake kushukuriwa, duna sairi ma yu'badu min duni, yeye peke yake ndiye anayeshukuriwa, hakuna mwingine yoyote asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anayestahili shukrani hizo. Bima, shukrani anazopelekewa Mola Subhanahu wa Ta'ala anapelekewa kutokamana na yale ambayo an'ama ala ibadi, kutokamana na yale ambayo amewaneemesha kwayo waja wake. Bima an'ama ala ibadi, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anashukuriwa juu ya yale ambayo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakundua na kuwayatunuku na kuwapa waja wake, minan ni'ami, kutokamana na neema ambazo la yuhsiha al-adad, neema ambazo hazina idadi wala kifani. Wala yuhitu bi'ilmihi wala yuhitu bi'adadiha ghayruhu ahad, wala hakuna anayeweza kujua idadi ya neema hizo asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya kusema alhamdulillah. Kwa hivyo unaposema alhamdulillah, maana yake kama anavyotafsiri Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anasema ashukru lillahi khalisan duna ma yu'badu, duna sairi ma yu'badu min duni, ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, yeye peke yake, hakuna mwingine yoyote ambaye anayestahili kupewa shukrani hizo. Na katika wale hakuna mwingine anayestahili kupewa shukrani hizo kwa sababu hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani hizo Mola wetu anapelekewa bima an'ama ala ibadihi minan ni'am, kutokamana na zile neema ambazo amewaruzuku na kuzikundua kwa waja wake, allati la yuhsiha al-adad, neema ambazo huwezi kupata idadi yake. Wala yuhitu bi'adadiha ghayruhu ahad, na neema hizo hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar, katika aya nyingine inna Allaha laghafurur rahim. Kwa hivyo idadi au neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kupata idadi yake, na hakuna anayeweza kuzijua idadi ya neema hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno yako wazi, na maneno ambayo twayaona sisi kwa macho yetu, twaishi nayo, twaamka nayo na twalala nayo.
ukiangalia zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku kwa neema hizo, tangu uamke mpaka wakati umelala, mpaka kuabudu kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema. Kuweko kwako hapa msikitini kwamba umeswali salatul maghrib ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ulipokaa kwamba wewe umeweza kukaa ukaweza kusikiza maneno haya ni neema. Ile kwamba unasikia maneno haya yanaingia katika masikizi yako ni neema. Ile kwamba nyinyi mnaniona na mimi nawaona ni neema. Mimi kwamba mnazungumza ni neema nyingi sana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni neema dhahira ambazo tunaziona, na kuna neema ambazo ni batina hatuzioni. Nazo wanasema wanazooni zile neema batina ndio nyingi zaidi kuliko zile ambazo wewe unazoziona. Leo mwanadamu akijiangalia yeye mwenyewe peke yake kama mwanadamu, ndani ya mwili wake kuna mambo mangapi yanayopita na yanayoendelea katika mwili wake ambayo yeye hayaoni wala hana habari nayo wala hana elimu nayo, lakini yote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako unapiga, wewe ungali uko hai, ndani hakuna battery, hakuna charger, hakuna electricity, hakuna kitu chochote, lakini moyo wako unapiga, na siku moyo utakaposimama ukasimama katika kufanya kazi yake ni moja katika alama kwamba maisha yako yamemalizika. Nyingi kabisa. Na Mwenyezi Mungu ndani ya mwili wako anakulinda. Wale wanaosoma elimu ya science wanajua maneno haya kwa undani. Kuna ulinzi ndani ya mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Wanaiita wenyewe immune system. System ya ulinzi ya defense ambayo inamlinda mwanadamu kutokamana na maafa, kutokamana na maradhi, kutokamana na balaa, mambo ambayo wewe huyajui. Wewe watembea uko kazini, umelala na pengine wal billah wa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati huo wewe ukimaasi Mwenyezi Mungu, pengine unafanya fawahish, pengine unafanya munkarat, Mwenyezi Mungu anakulinda katika mwili wako. Wakati huo wewe una maasi, na zile white blood cells zinafanya kazi yake ya defense, zinakulinda na maradhi na maafa. Hizi ni katika miongoni mwa neema nyingi kabisa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Neema za Mwenyezi Mungu nyingi ambazo zinaonekana na nyingi zaidi ambazo hazionekani. Ndio maana hakuna anayestahiki na anayepaswa kushukuriwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalisan, shukrani ambazo ni za ikhlas anazostahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, duna sairi ma yu'badu min duni, bima an'ama ala ibadihi min an-ni'am التي لا يحصيها العدد ولا يحيط بعددها غيره أحد. hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika tafsiri ya aya hii au sehemu hii ya aya ya pili, anasema al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, وقد اشتهر عند كثير من العلماء من المتأخرين, na imekuwa ni mashuhuri kwa wengi katika wanazuoni waliopewa elimu, min almutaakhirina, miongoni mwa wale wanazuoni waliokuja mwisho, sio wale wanazuoni wa kale, miongoni mwa wanazuoni waliokuja mwisho. Maneno haya Ibn Kathir anayataja kwa siyaq maalum. Siyaq yenyewe ni kuwa amenukulu maneno ya mwanachuoni mkubwa kabla yake, mufassir wa Qur'an, ambaye katika lugha ya wanazuoni wanamuita imamul mufassirin, imam wa ilmu ya tafsir. من هو إمام المفسرين يا إخوان؟ ابن جرير الطبري. ابن جرير الطبري. Sasa Ibn Kathir alikuwa amenukulu maneno ya Ibn Jarir al-Tabari, ambaye yeye atakuwa ni miongoni mwa wanazuoni wa kale kabisa, na yeye Ibn Kathir atakuwa ni miongoni mwa wanazuoni waliokuja kuchelewa, min al-mutaakhirin. Ibn Jarir atakuwa min al-mutaqaddimin. Kwa hivyo baada ya kunukulu maneno ya Ibn Jarir al-Tabari, msimamo wa Ibn Jarir al-Tabari ni kwamba alhamdu na ashukru maana yake ni moja, hakuna tofauti. Shukru inaingia pahali pa himdi na himdi inaingia pahali pa shukru. Sasa Ibn Kathir kwa sababu ya kwamba hayaungi mkono maneno haya, ndipo anatueleza maneno haya sasa hivi ambayo tuyanukulu kutoka kwenye kitabu chake. Anasema waqad ishtahara inda kathirin min al-ulama min al-mutaakhirin, na imekuwa ni mashuhuri kwa wanazuoni wengi miongoni mwa wale wanazuoni waliokuja baadaye, anna alhamd, ya kwamba himdi
huwa athana'u bilqawl, ni kule kusifu kwa matamshi. Ala almahmud, kumsifu yule unayemsifu bisifati almutaaddiyah au bisifati allazima walmutaaddiyah, kumsifu yule unayemsifu kwa kutumia matamshi au maneno, na kusifu kwenyewe kutokamana na sifa ambazo zinakuwa baadhi yake ni mutaaddia na sifa zingine ambazo ni lazima. Washukru la yakunu illa ala almutaaddia, na shukrani haiwi isipokuwa kwa zile sifa ambazo ni mutaaddia. Nini maana maneno haya? Kwanza maneno haya ayuha alikhwa ni kuwa Ibn Kathir hayaungi mkono maneno ya mwanachuoni Ibn Jarir al-Tabari juu ya msimamo wake wa kwamba himdi na shukru maana yake ni moja. Kwa hivyo yeye ana rai nyingine, ndio maana akasema haya maneno aliyoyataja Ibn Jarir al-Tabari fihi nadhar, maneno haya yanahitajia mtazamo. Na mtazamo wenyewe ni kwamba kwa wanazuoni waliokuja baadaye wamekuja kuleta baadhi ya tofauti zilizoko baina ya himdi na shukru, wakasema kwamba bainahuma umumu na khusus. Maneno haya mimi nitaeleza kwa lugha nyingine ambayo ni nyepesi ili mpate kuyafahamu. Haya maneno aliyotumia Ibn Kathir ni maneno kidogo ya hali ya juu ya kielimu. Sifa ziko aina mbili. Kuna sifa ambazo zinaitwa sifatun mutaaddiyah na kuna sifa ambazo zinaitwa sifatun lazima, ili tupate kuelewa maana tofauti iliyoko baina ya kusema alhamdulillah na ashkurullah, au tofauti iliyoko baina ya himdi na shukr. Sifa ziko aina mbili. Nukta ya kwanza, sifa ziko aina mbili, sifa mutaaddia na sifa lazima. Tukisema sifa mutaaddia kwa lugha nyepesi ni sifa au jambo ambalo unapolifanya manufaa yake au athari yake inamfikia mtu mwingine. Hiyo ni sifa au ni fi'il ambayo inaitwa fi'lun mutaaddi, yani mutaaddi naf'uhu ila alghayr, manufaa yake yanamfikia mtu mwingine. Kwa mfano lao uwe na khiari ya kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, la wewe mwenyewe kusoma Qur'ani upate thawabu, na ibada ya pili ni ibada ya kukaa umsomeshe mtu Qur'an. Umekabiliwa na ibada aina mbili. Ibada ya kwanza, wewe mwenyewe ukae ufungue msahafu usome pengine juzu moja au karatasi fulani. Ibada ya pili ni wewe ukae umsomeshe mtu Qur'ani au maana ya Qur'ani unayojua, unayo elimu hiyo. Ipi ibada bora katika hizi ibada mbili? Ibada ya pili ya kusomesha. Limadha? Wanasema kwa sababu wanazuoni wanasema kwa sababu ibada ya pili mutaaddin naf'uhu ila alghayr, ibada ya pili manufaa yake yanafikia watu wengine. Na katika kaida za kielimu, ibada iliyo na manufaa kwa watu wengine ndiyo ibada iliyo na daraja ya juu kuliko ibada ambayo manufaa yake yanakuwa kwako wewe peke yako, yani ibada ya kibinafsi. Saum na kufunga na kufanya ibada na kusoma Qur'ani na kusali, hizi ni ibadat na khairat na taat la shak, lakinaha lazima, lakini manufaa yake ni ya kibinafsi. Ibada za kusomesha na kufanya khairat na kuingia katika miradi ya kuwasaidia na kuwanufaisha Waislamu, hizi ni ibadat mutaaddia, manufaa yake yanakuwa ni makubwa zaidi na yanabeba thawabu zaidi na yanakuwa na daraja juu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa vile vile ziko aina mbili, kuna sifat lazima na sifat mutaaddia. Tukija katika sifat mutaaddia, ndio sifa ambayo inaweza kubeba tamko la himdi. Kwa mfano nikisema hamadtuhu au ahmaduhu ala dhakai, namshukuru au namhimidi fulani juu ya elimu yake, au namhimidi mtu fulani juu ya akili yake nzuri alionayo. Ahmaduhu ala dhakai. Sentensi ya pili, ahmaduhu yani ahmadu fulanan ala karami, namhimidi mtu fulani juu ya ukarimu alionao. Kwa hivyo tamko la himdi laingia katika sifa ya dhaka. Sifa ya dhaka ni sifa ya mtu kuwa na akili nzuri.
mtu kuwa na akili nzuri ni sifa ya kibinafsi. Kwa hivyo himdi inaingia katika sifa ambayo ni lazima, inayobakia kwa mtu yeye mwenyewe binafsi, na inaingia vile vile katika sifa ambayo inakwenda manufaa yake katika kwa mtu mwingine. Tunasema ahmaduhu ala karami, namshukuru juu ya ukarimu wake, kwa sababu ukarimu ni sifa mutaaddia, manufaa yake inawafikia watu wengine. Lakini shukr haisemwi isipokuwa kwa sifa ambayo ni mutaaddia, sifa ambayo inakwenda kwa mtu mwingine, wala sio sifa ambayo ni lazima. Kwa hivyo haitakuwa sawa sawa kilugha kusema ashkuruhu ala dhakai, namshukuru juu ya akili yake nzuri alionayo. La, utasema ashkuruhu ala karami, namshukuru juu ya ukarimu wake, kwa sababu shukr haingii isipokuwa kwa sifa ambayo ni mutaaddia. Kwa hivyo hapa hii ni tofauti ya kwanza ambayo anayobainisha Ibn Kathir iliyoko baina ya himdi na baina ya shukr. Kwa hivyo tofauti ya kwanza ni kwamba himdi inaingia katika sifat mutaaddia na sifat lazima, na hii vile vile inakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma aya za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an utakuta himdi imekuja katika sifat lazima na sifat mutaaddia. Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Na aya zingine nyingi ambazo ndani yake himdi imekuja katika sifat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutaaddia wa lazima. Ama shukrani, shukru haiwi isipokuwa kwa sifa ambayo ni mutaaddia, yani manufaa yake yanafikia watu wengine. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili anahitaji Ibn Kathir rahimahullah ta'ala aliposema wala yakunu wa yakunu, yani hiyo shukrani inakuwa bil janani wal lisani wal arkan. Yani tofauti ya pili, baada ya kusema washukru la yakunu illa ala al mutaaddiya, shukrani haiwi isipokuwa kwa zile sifa ambazo zinawafikia manufaa yake watu wengine. Tofauti ya pili anasema wa yakunu, na shukrani hiyo inakuwa bil janan. Ma huwa al janan? Al janan bi fathi al jim al qalb. Shukrani unaweza kuitoa kwa moyo, wal lisan na kwa ulimi, wal arkan. Arkan maanahu al jawarih, na kwa viungo vya mwili, kwa vitendo. Kwa hivyo shukrani inabeba mambo matatu. Unaweza kutoa shukrani kwa moyo, na unaweza kutoa shukrani kwa maneno, na unaweza kutekeleza shukrani kwa vitendo. Amma alhamd au alhamd, hii himdi haiwi isipokuwa bil qalbi wal lisan. Haiwi himdi isipokuwa kwa moyo na kwa maneno. Himdi haingii katika vitendo. Hii ndio tofauti nyingine iliyoko baina ya himdi na shukr. Tamam? Kwa hivyo shukrani inaingia, inapitia mambo matatu. Shukrani inapitia alqalb, na inapitia al-lisan, na inapitia jawarih. Kwa maneno ya Ibn Kathir anasema yakunu bil janan wal lisan wal arkan. Amma alhamd fayakunu bil qalbi wal lisan. Himdi inakuwa kwa moyo na inakuwa kwa maneno. Huwezi kutekeleza himdi. Kwa hivyo himdi haiwi bil arkan, shukrani ndio inakuwa bil arkan. Na dalili ya maneno haya katika Qur'ani ukisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya i'malu ala dauda shukra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanasibisha shukrani pamoja na amal, kuonesha kwamba shukrani ni amal, na shukrani inaweza kuwa ni amal, ni vitendo. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio maneno peke yake, wala sio moyo peke yake, bali vile vile ni amal, vitendo. Huku kutekeleza kwa vitendo ni moja wapo wa njia tatu za kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali himdi inakuwa kwa njia mbili peke yake ambayo ni moyo na lisan. Nukta ya tatu iliyoko katika faida, iliyoko katika tofauti baina ya himdi na shukru, inayotokamana na tofauti ya kwanza, ni kuwa iwapo tutajua kwamba himdi ni tamko ambalo linaingia katika sifat lazima na mutaaddia, ilhali shukrani inakwenda kwenye mutaaddia peke yake, inatokamana na tofauti hii kwamba himdi inaingia katika sarra wa dharra. Himdi inaingia katika mambo mazuri
na inaingia katika mambo yasiokuwa mazuri, ili hali shukrani haiwi isipokuwa ala al-ihsan wal-in'am. Amma al-hamd fayakunu ala al-in'am wal-ihsan wa ghayrihi, inaingia katika ihsan na yale yasiokuwa ihsan. Shukr inakuwa katika ihsan peke yake. Kwa hivyo mara nyingi unaposhukuru huwa unashukuru juu ya mambo mazuri. Unashukuru kwa Mwenyezi Mungu amekupa riziki, Mwenyezi Mungu amekufungulia katika riziki yako, amekufungulia katika ilmu, amekufungulia katika mambo mazuri, amekupa kazi nzuri, amekondoshea balaa na dhiki uliyokuwa nayo. Hii ni shukr. Amma alhamd fayakunu fi madha? Yakunu fi al-in'am wa ghayr al-in'am, fi al-mahasin wa ghayr al-mahasin. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maombi aliyokuwa akiomba, idha asabahu sarra, Mtume alipokuwa akifikiwa na mambo mazuri, madha yaqul? Alikuwa akisema katika dua, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Akifikiwa na mambo ambayo ma yakrah, mambo ya kuchukiza, kana yaqul alhamdulillahi ala kulli hal. Kwa hivyo mambo mazuri anatumia alhamdulillah, na mambo ya kuchukiza vile vile anatumia alhamdulillah. Inaingia huku na inaingia huku, lakini shukr yakunu fi al-ihsan wa fi al-in'am. Hizi ndio tofauti zilizoko tatu baina ya hamd na shukr, maneno aliyoyataja katika faida ya pili Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, baada ya kurudisha maneno ya Ibn Jarir at-Tabari. Nafikiri ziko wazi. Tofauti ya kwanza ni kwamba alhamd yakunu ala sifati al-mutaaddiyah wal-lazimah, amma ash-shukru fayakunu ala sifati al-mutaaddiyah. Tofauti ya pili anna ash-shukr yakunu bil janani wal lisani wal arkan, wa alhamd yakunu bil qalbi wal lisani faqat. Ya tatu ni kwamba alhamd yadkhulu fi as-sarra'i wad dharra, amma ash-shukru fayakunu fi as-sarra' au fi al-in'am wal ihsan. Nukta na faida ya tatu chini ya tamko la alhamdulillah, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema wal alif wal lam. Na hii alif na lam iliyoko katika neno fi qawlihi alhamd, iliyoko katika neno alhamd, alif na lam iliyoko katika alhamd, anaibainisha Ibn Kathir inafanya kazi gani. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu alif na lam inafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza li bayan aljins, kazi ya pili listighraq, kazi ya tatu litarif. Hii ndio kazi ya alif na lam katika lugha ya Kiarabu ya nahwu. Kazi ya kwanza li bayan aljins, kubainisha jinsi ya kitu, unatumia alif na lam. Kazi ya pili ya alif na lam listighraq, ni kukusanya kila kitu, unatumia alif na lam. Tatu, kazi ya alif na lam litahrif, kutambulisha kitu. Unasema marartu bil waladi alladhi ra'aytuhu bil ams, nimepita nikamwona yule kijana niliyemwona jana. Kwa hivyo kijana uliyemwona jana wamtambulisha kwa alif na lam. Ndio hii ambayo kwa lugha ya Kiingereza unasema the the. Hiyo ndio alif na lam ya taarif katika lugha ya Kiarabu. Unasema I saw the boy, nilimwona yule kijana ambaye jana nilimwona. Unasema alwalad, hii alif na lam ya taarif ndio hiyo ambayo inabeba kwa lugha ya Kiingereza inakuwa the. طيب, anasema Ibn Kathir wal alif wal lam fi alhamd listighraq jami'i ajnasi alhamd. Alif na lam anaibainisha, anasema Ibn Kathir kazi yake ni kukusanya kila aina ya hamd anastahiqi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, listighraq jami'i ajnas alhamd wa sunufihi, na kila sampuli ya hamd anastahiqi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi ta'ala anastahiqi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Baihaqi, Allahumma lakal hamdu kullu, ewe Mola wewe ndiye unayestahili himdi zote na kila aina ya himdi unastahili wewe. Hii ndio kazi ya alif na lam katika himd, katika alhamd. Kwa hivyo ukiulizwa ma wadhifatu alif wal lam fi alhamd, unasema listighraqi jami'i ajnasi alhamd,
ni kukusanya kila aina ya himdi anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi wa hii hadith ya Mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma lakal hamdu kullu. Tunakwenda mbele, kisha tunakwenda kwenye tamko la rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb maana yake anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, huwa al-malik al-mutasarrif wa yutlaqu ala as-sayyid wa ala al-mutasarrif lil-islah. Rabb ni tamko ambalo linatumika juu ya maana tatu. Maana ya kwanza ya Rabb zote amezibainisha Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Maana ya kwanza al-maliku al-mutasarrif, hiyo ni maana ya kwanza ya Rabb katika lugha. Al-maliku al-mutasarrif ni yule anayemiliki, tena katika kile anachokimiliki ana nguvu na power ya kuyasarifu yale anayoyamiliki. Hiyo ni maana ya kwanza ya Rabb. Maana ya pili ya Rabb as-sayyid, bwana anaitwa Rabb. Maana ya tatu ya Rabb ni al-mutasarrif lil-islah, yani al-muslih, yule anayetengeneza mambo, mudabbir, anaitwa Rabb. Katika maana ya kwanza, zote hizi maana tatu zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amestumia. Katika maana ya kwanza ya Rabb, hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya masala ya yale mambo yaliyopotea, luqata, vile vitu vilivyopotea. Leo unaweza kutembea barabarani ukaona kitu kimeanguka, kimepotea, au pale kazini ukaona pochi au ukaona senti au ukaona kitu cha kuokota, kinaitwa dhalla. Dhalla, kitu kilichopotea hukumu yake inajulikana Kiislamu, na miongoni mwa ahkam ya mambo ya vitu vilivyopotea ni kwamba haifai kutangazwa misikitini vitu vilivyopotea. Jamani, kuna mtu ampoteza ufunguo hapa, au mtu ajasimama asema mimi napoteza ufunguo, aliyoona aniletee. Nilikuwa ninasahau kofia yangu pale pale pa kutawadha, jamani aliyoona kofia aniletee. Hii inaitwa inshadu dhalla, ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameikataza kufanywa msikitini, na akawafundisha Waislamu, unapomsikia mtu atangaza kitu kilichopotea msikitini umwambiaje? La raddaha Allahu alayk, Mwenyezi Mungu asikuregeshe. Umwambie hasa maneno haya, Mwenyezi Mungu asikuregeshe. Haya, wale ambao hawajasikia maneno haya wanaweza kusimamisha vita hapo msikitini. Hadi wasemaje? Itakuwa mambo ya kuinua kanzu hapo, mambo ya kuinua kanzu na mikono, watu washikane. Lakini ni mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kutangaza vitu vilivyopotea katika msikiti. Kwa hivyo katika hadithi za kuhusu mambo ya vitu vilivyopotea, kuna vitu ambavyo ukiviona vimepotea hufai kuvishika wala kuvigusa katika fiqh ya Kiislamu, na miongoni mwa vitu hivyo ni ngamia. Kwa hivyo ukiona pochi umeliona pahali, au senti au begi au nini, unaruhusiwa kuchukua. Unakichukua kwa lengo la kulitambulisha au kukitambulisha kile kitu ulichokiokota. Dhalla, unakitambulisha kwa muda wa mwaka mmoja, unakieleza mpaka mwisho. Hukumu hizo za Kiislamu zinajulikana, si wakati wake leo. Lakini kuna vitu ambavyo vingine vikipotea hufai kuvigusa. Moja wapo ni ngamia. Ukimwona ngamia amepotea, mwangalie vile vile, usimshike. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim, Mtume anasema ma'aha siqauha wa ta'amuha, da'aha, hapa ndipo tunapotaka sisi, da'aha hatta yalqaha rabbuha, muache mpaka mwenye ngamia huyo anayemiliki ampate yeye mwenyewe au amuone. Mtume alayhi salatu wasallam akatumia tamko la rabbuha, hatta yalqaha rabbuha, mpaka mwenye ngamia huyo ampate. Kwa hivyo arab katika lugha ya kwanza, maana ya kwanza inatumika kwa maana ya malik. Ndio maana wewe unaweza mwenyewe kusema ana rabbul bait, mimi ni mwenye nyumba, yani kwa sababu wewe ndiye mwenye kumiliki nyumba hiyo. Ana rabbu as-sayara, mimi ni mwenye hili gari. Ana rabbul ba'ir, mimi ni mwenye huyo ngamia. Sije mtu akakusikia akasema angalia kufuru huyu, asema yeye ni mola wa ngamia, hakukusudia mola.
anakusudia kwamba yeye ni mwenye kumiliki yule ngamia. Maana ya pili ya rabb katika lugha tumesema bimaana as-sayyid, na imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Bukhari, hadith maruf, hadithi ya arkan al-iman. Katika zile alama za siku ya kiyama Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa na Jibril, fa akhbirni an amaratiha, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia miongoni mwa alama za kiyama an talida al-amatu rabbaha, nikija kazi kumzaa bwana wake. Miongoni mwa alama za kiyama ni kwamba itafika wakati kija kazi atakuwa ni mwenye kuzaa bwana, mtu ambaye atakayekuja kuwa ni bwana wa yule kija kazi. Hiyo ni miongoni mwa alama za siku ya kiyama. Haya maelezo yake tutakuja kueleza siku nyingine. Tamko la tatu au maana ya tatu ya rabb ni al-muslih, ni mwenye kutengeneza mambo. Mudabbir anaitwa rabb. Ndio maana kutokamana na ile neno hili la rabb wanazuoni wakatoa neno la tarbia. Wanasema neno tarbia linatokamana na neno rabb ambayo ni fi'lu madhi yake rabba yurabbi, asli yake ni rabb. Kwa nini yule akaitwa ni murabbi? Mwalimu aitwa murabbi, ilmu ya kusomesha inaitwa tarbia na ulezi, kwa sababu yuslih, yeye anatengeneza, haharibu. Mwalimu analea. Baba anaitwa murabbi kwa sababu analea, mama anaitwa murabbi kwa sababu analea, inatokamana na tarbia kwa sababu anatengeneza. Na tamko hili Mtume alayhi salatu wasalam amelitumia katika hadithi kumaanisha islah, kutengeneza. Amepokea Imam Muslim vile vile katika sahih, Mtume alayhi salatu Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna rajulan, kwamba mtu zara akhan lahu fi qaryah. Abu Huraira anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulikuwa na bwana mmoja ambaye alimzuru nduguye katika kitongoji. Sikizeni hadithi hii kwa makini, ujue umuhimu wa kwenda kumzuru ndugu yako Muislamu. Watoka hapa wafunga safari, mwenzio yuko Malindi, wenda kumzuru Malindi, wenda Takaungu, wenda Kwale, wenda wapi kumzuru, kwa lengo la kwenda kumzuru. Sikizeni maneno haya kwa umakini. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu ambaye zara akhan lahu fi qaryah, alikwenda kumzuru ndugu yake katika kitongoji. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan. Fa arsada Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea ala madrajatihi, pale anapopita njiani. Madraja tariq, mamsha, pale anapopita katika njia ale ambayo alikuwa apite ndio aingie katika hicho kitongoji. Arsada Allah, Mwenyezi Mungu akamwekea hasa malakan, malaika ambaye alikuwa amekaa yumsubiri katika ile njia ambayo yeye yuapitia. Amekaa kabisa yule malaika, yuakaa hivi yumtegea asubiri apite. Malakan, malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma ata alayhi, yule bwana alipokuja akakaribia na malaika, malaika akamwona. Qal, akamuuliza aina turid, wenda wapi bwana? Yule bwana asema uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nakuja kumuona na kumzuru ndugu yangu katika kitongoji hicho. Yule malaika muulize hal laka min ni'matin alayhi, ndio mahallu shahid, hal laka min ni'matin alayhi tarubbuha, je una neema ambayo unataka kwenda kumtengezea? Yani kuna jambo ambalo unaenda kumtengezea au unaenda kumsaidia, kuna jambo ambalo unaenda kulitengeneza kwake au yeye aenda akakutengenezee, au kuna jambo ambalo limekufanya wewe umetoka ukaenda kwake ili ukaenda kwa mzuru. Qal, yule bwana akasema la, sina jambo ambalo naenda kumtengezea wala jambo ambalo naenda kumfanyia, ghaira anni ahbabtuhu fillah, isipokuwa tu kwamba mimi nimempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, yule malaika amwambie fa inni rasulullah ilaik,
mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetuma kwako. Bi anna Allah, nikwambie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahabbak, Mwenyezi Mungu na yeye amekupenda, kama ahbabta, kama vile wewe ulivyompenda. Kwa hivyo unapata malipo ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio malipo ya Muislamu kwenda kumzuru Muislamu mwenzake. Pengine ulikuwa huyajui, lakini malipo makubwa kabisa, kwamba unapata bishara ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hadith fi sahih Muslim, unapata bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa malaika, akwambia kwamba wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amekupenda. Kwa hivyo kila Muislamu anapokwenda kumzuru Muislamu mwenzake, malipo ndio hayo. Mahallu shahid ni kwenye tamko la tarubbuha, ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amelitumia kumaanisha tarbia, yani alqiyam bil islah, kwenda kutengeneza mambo. Kwa hivyo mtu yote anayesimama kutengeneza mambo anaitwa murabbi au anaitwa rabb. Huyo ni rabb kwa sababu qaimun bil islah, yudabbir, ni mwenye kutengeneza mambo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-alamin. Maneno haya matatu anasema Ibn Kathir, wa kullu hadhihi al-maani, na maneno haya yote, maana haya matatu tuliyotaja, salihatun fi haqqi Allah Ta'ala, yote yanaingia katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu anastahiki, kwa maana ya kwanza kwamba yeye ni malikun mutasarrif, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sayyid, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muslih na murabbi. Kwa hivyo unapokuja kutafsiri Rabbil Alamin, maana yote tatu haya yanaingia. Maana ya kwanza, Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye kumiliki na mwenye kutasarraf katika yale anayoyamiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mlezi wa walimwengu wote. Kwa hivyo zote maana tatu zinaingia katika Rabb kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Alamin, anasema Ibn Kathir, qala Ibn Abbas ana tafsiri tamko la al-Alamin, anasema ambayo ni jam'u alam. Alamin ni wingi wa tamko la alam, na alamin katika tafsiri ya Ibn Abbas anasema al-khalqu kulluh, ni maumbile yote yanaingia katika tamko la al-Alamin. Sasa nabainisha ma huwa al-khalqu kulluh. Anasema as-samawat, mbingu zote, wal ardhun, na ardhi zote, wa man fihinna, na yale yote yaliyoko ndani yake, wa ma bainahunna, na yaliyoko yote katikati yake, mimma na'lam, katika yale tunayoyajua, wa mimma la na'lam, na katika yale tusiyoyajua. Yote hayo yanaingia katika tamko la al-Alamin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Malik al-Alamin, al-Mutasarrif bil-Alamin, as-Sayyid lil-Alamin, wa Mudabbir al-Alamin, wal-Muslih wal-Murabbi, ni mlezi wa hawa wote walimwengu, kama alivyobainisha Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo maana tena mara ya pili al-Alamin, anasema Ibn Abbas al-khalqu kulluh, ni viumbe vyote au maumbile yote, as-samawat wal ardhun wama bainahunna wa man fihinna wama bainahunna mimma na'lam wa mimma la na'lam, yote hiyo inaingia katika al-Alamin. Kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya alhamdulillahi rabbil alamin, anasema ar-Rahmani ar-Rahim. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema taqaddama al-kalamu fi dhalika inda al-basmala. Maneno juu ya ar-Rahmani ar-Rahim tayari tushatanguliza tulipokuwa tunatafsiri tamko la kwanza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema bismillahi ar-Rahmani ar-Rahim. Tumekwisha kueleza maana ar-Rahmani ar-Rahim katika basmala. Anakwenda katika aya inayofuata ambayo itakuwa ni aya ya 4, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin, nukta ya kwanza na faida ya kwanza anaitaja Ibn Kathir ya qiraat. Anasema qaraa ba'd al-qurra, baadhi ya qurra wa Qur'ani
wamesoma tamko hili la maliki bil alif, wamesoma bil alif, kwa hivyo ni maliki. Baadhi ya qurra wamesoma maliki, na hao qurra ni watatu katika wale qurra al-10 ni watatu waliosoma kwa alif, ambaye ni Asim wal Kisai wa Khalaf an Hamza. Wote hawa wamesoma bil alif, wanasema malik. Sisi tunasoma kutumia qiraa cha Asim. Qari wetu sisi hapa Afrika Mashariki na sehemu nyingi za Afrika ni qari ambaye anaitwa Asim, ambaye mwanafunzi wake ni Hafs. Kwa hivyo hii Qur'ani tulionayo hapa msikitini ni kwa qiraa cha Hafs an Asim, anayesoma kwa alif. Ukienda sehemu zingine za bara la Afrika kama kule Morocco na sehemu zingine za Algeria na wapi, hawasomi kwa kutumia qiraa cha Asim, wanatumia viraa vingine vya kama vile Qalun na wengineo. Kwa hivyo wale waliobakia, anasema Ibn Kathir, wa qara al-baquna bihadf al-alif, waliobakia wamesoma kwa kuondoa alif, kwa hivyo wamesoma maliki yawmiddin. Kwa hivyo zote mbili ni sawa, ni miongoni mwa qiraat zile al-10 ya qiraat al-10, zile qiraa 10 zilizo sahihi. Kwa hivyo unaposoma maliki ni sawa sawa, na unaposoma maliki yawmiddin yote ni sawa. Isipokuwa kuna nukta ambayo ni muhimu tuizingatie kwa baadhi la imma. Wakati wengine baadhi wa maimam wanafanya makosa katika qiraa, wanachanganya qiraat, na kuchanganya qiraat kwa wanazuoni wa qiraat ni makosa. Kwa hivyo huwezi kuchanganya katika qiraa kimoja zaidi ya qiraa cha mtu mmoja au cha qari mmoja. Kwa hivyo unapata imamu anasalisha Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, kisha narudi anasoma qiraa nyingine kilichobakia chote ni qiraa cha Asim, ilhali huko amesoma qiraa cha mathalan Nafi', Qalun an Nafi' au Warsh an Nafi', atakuwa amechanganya qiraat ambayo ni makosa. Baadhi ya imma wanafanya makosa haya katika swala. Yeye anaona kwamba madamu maliki yawmiddin ni sawa, ngoja na mimi nisome maliki yawmiddin, na yeye uko anasoma qiraa cha Asim. Kwa hivyo ni makosa. Hii ni nukta ambayo inahusiana na qiraat. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anaendelea kutafsiri maliki yawmiddin, anasema wa takhsisu al-mulki bi yawmiddin, na kuhusisha mulk, ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi yawmiddin. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha mulk, ufalme wake, pamoja na yawmiddin, akasema maliki yawmiddin, mfalme wa yawmiddin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenasibisha au amehusisha ufalme wake kwa yawmiddin. Ibn Kathir anasema takhsisu al-mulki bi yawmiddin, kuhusisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake na yawmiddin, la yanfihi fima adah au amma adah, haimaanishi kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu hauingii katika sehemu nyingine isiyokuwa yawmiddin. Haimaanishi hivyo. Usije ukaona ufalme wa Mwenyezi Mungu ni wa yawmiddin peke yake kwa sababu amesema maliki yawmiddin. La, anasema la yanfihi amma adah, haimaanishi kwamba ufalme huo hauingii katika isiyokuwa yawmiddin. Limadha? Li'annahu qad taqaddama al-ikhbar, kwa sababu tayari imepita maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi annahu rabbul alamin, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye Mola Azza wa Jalla ni mlezi wa walimwengu, wa dhalika amun fi dunya wal akhirah, na hiyo inakusanya katika dunia na katika akhirah. Kwa hivyo usije ukadhani ukasema Mwenyezi Mungu amesema maliki yawmiddin, kwa hivyo yeye ni mfalme wa yawmiddin, si mfalme wa kitu kingine. La, haimaanishi hivyo. Anasema la yanfihi amma adah, haimaanishi kwamba ufalme wake hauingii katika sehemu nyingine, li'annahu qad taqaddama al-ikhbaru bi annahu rabbul alamin, kwa sababu tayari ametangulia Mwenyezi Mungu kusema yeye ni rabbul alamin. Wadhālika, na neno lake hilo Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni rabbul alamin, amun, linakusanya fi dunya, ufalme wake duniani, wal akhirah, na katika akhirah.
wa inma udhifa almulk ila yawmiddin, hikma ya Mwenyezi Mungu kunasibisha mulk, ufalme wake, katika yawmiddin. Hikma yake nini? Anasema li annahu, kwa sababu la yad'i ahadun hunalika shay'an, ni kwa sababu ndani ya siku hiyo ya yawmuddin hakuna mtu atakayeweza kudai kitu chochote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema maliki yawmiddin, anatubainishia na kutuwekea wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue wazi wazi. Hapo leo sauti si nzuri sana, kabla ya siku mbili hivi takriban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi ya kwamba siku hiyo la yad'i ahadun hunalika shay'an, hakuna mwanadamu atakayekuja kudai kitu chochote. Leo hapa ulimwenguni mwanadamu anadai, yaqul hadha mulki, hii ni yangu. Ile hali tunajua kwamba almulku liman, almulku lillahi azza wa jalla. Mali ulionayo mulkun lillahi azza wa jalla, nyumba unazozimiliki mulkun lillahi azza wa jalla, mashamba ulionayo maeka kwa maeka mulkun lillahi azza wa jalla, watoto, kila kitu ulichonacho ni mulkun lillahi azza wa jalla. Lakini mwanadamu leo anasimama anasema hadha mulki, huu ni ufalme wangu, hiki ni changu, hii ni yangu na hii ni yangu. Watu wanapelekana paka makotini, paka ndani ya koti, watu wanauana, watu wanabebeana silaha na watu wanapigana vita kwa sababu ya mulkia, kwa sababu ya mulk. Lakini يوم القيامه la, hakuna mwanadamu atakayedai kitu chochote. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limani mulku al-yawm, yeye mwenyewe anajibu liman, lillahi al-wahid al-qahhar. Enyi wanadamu mlikuwa mnadai hiki ni changu na huu ni ufalme wangu, huyu ni mfalme huyu. Leo kuna nchi ambazo watu wanapigana vita, watu wanauana, watu wanamalizana kabisa. Masabab mal gharad, al-gharad huwa التنازع على الملك. watu wanapigania ufalme, watu wanapigania mamlaka. Hivi leo tunapozungumza maneno haya, watu wanamalizana kabisa katika sehemu za nchi ambazo nyinyi mnazijua leo. Lakini fi dhalika al-yawm al-mulku lillahi wahdahu subhanahu, ufalme ni wake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atauliza mbele ya khalaiq, mbele ya viumbe vyote, limanil mulku al-yawm, enyi wanadamu mliokuwa mnadai ufalme, enyi wanadamu mliokuwa mnadai mamlaka, enyi viumbe mliokuwa mnadai limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Lillahi al-wahid al-qahhar. Sababu ya pili anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wali annahu la yatakallamu ahadun illa biidhnihi, na kwa sababu siku hiyo hakuna mwanadamu atakayeweza kuzungumza isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. يوم القيامه, ikifika siku ya kiyama, ayu al-ikhwa, enyi ndugu waislamu, naam naona wakati umefika, ngoja nimalize hii nukta kidogo. Ikifika يوم القيامه hakuna mwanadamu atakayekuwa na idhni ya kuzungumza, hakuna kuzungumza kabisa. Wewe hebu tasawwar katika akili yako يوم المحشر, watu wote wamenyamaza kimya, hakuna mtu aliye na ruhusa ya kuzungumza. Utazungumza wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa idhni ya kuzungumza. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. Ndio maana katika aya nyingine fi surati Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa ni pumzi za watu wanapumua, hutosikia maneno ya mtu yote. Khasha'atil aswatu lirrahman, hakuna aliye na ruhusa ya kuzungumza, hakuna sauti ya mtu yote atakayosikia siku hiyo. Tasawwar hiyo mawqif mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mawqif nzito, mawqif ya kushtua roho,
mawqif ya kumfanya mwanadamu anyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Azza wa Jalla tunamwomba atusaidie katika mawqif hiyo na tuokoe fi yaumi alhisab. Maliki yaumiddin, imebakia ad-din. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, qala Ibn Abbas anasema wa yaumuddin, na yaumuddin huwa yaumul hisab lil khalaiq, ndio siku ya hisabu ya waja wote kuhesabiwa. Wa huwa yaumul qiyamah, nayo ni siku ya kiyama. Yudinuhumullah bi'amalihim, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa juu ya amali zao walizozifanya. In khairan fa khair, ikiwa ni amali ya khair basi Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Wa in sharran fa shar, na ikiwa ni amali ya shari na Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa kama shari hiyo. Illa man afa Allahu anhu, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Kama alivyosema Mola Azza wa Jalla, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Baada aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya inayofuata anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, al-ibada fi al-lugha, katika lugha ya Kiarabu tutlaqu ala dhilla. Ibada katika lugha ya Kiarabu ni tamko ambalo linatumika kumaanisha udhalili, ndio maana ya ibada. Ibada, asli ya tamko la ibada katika lugha ya Kiarabu, asli yake ni dhilla, udhalili au kuwa dhalili. Yuqal, anasema Ibn Kathir, inasemwa katika lugha ya Kiarabu tariqun mu'abbadun wa ba'irun mu'abbad, ay mudhallal. Katika lugha ya Kiarabu Waarabu wanasema tariqun mu'abbad, njia iliyofanywa ta'bid. Tukisema tariqun mu'abbad katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mudhallal, yani njia iliyodhalilishwa ili watu wapate kupita. Ba'irun mudhallal mu'abbad, ngamia mu'abbad maana yake ni mudhallal, yani ngamia ambaye amedhalilishwa ili mwanadamu apate kunufaika naye na kumtumia. Hii ndio asli ya tamko la ibada katika lugha, maana yake ni dhilla. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kisa cha Musa na Firaun. Musa akamwambia Firaun, Musa alayhi salam akamwambia Firaun, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil. Je, hiyo ni neema ambayo wewe unajinaki na kujigamba nayo juu yangu ya kwamba wewe umewadhalilisha wana wa Israeli? Amewafanyia madhalili kabisa, akawatweza na akawafanya hawana maana wala hawana manufaa yoyote. Hiyo ndio maana ya ibada katika lugha. Wa fi sharh, na maana ya ibada katika sharia. Kwa maana ya kwanza ya kilugha, maana yake ni dhilla, na kila kitu kilichodhalilishwa ni muabbad katika lugha ya Kiarabu. Akapiga mfano wa ardhi au mfano wa njia ambayo imedhalilishwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Mulk, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Na juu ya wanyama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika sura Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Fi sharh, katika sharia, maana ya ibada katika sharia anayetafsiri Ibn Kathir anasema ibaratun amma yajma'u kamal al-mahabbati wal khudu'i wal khawf. Maana ya ibada katika sharia ni tamko ambalo linakusanya, ibaratun amma yajma'u, tamko ambalo linakusanya kamal al-mahabbati, mahabba yaliyo kamili, wal khudu', na kunyenyekea kuliko kukamilifu, wal khawf, na kicho na khauf mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamilifu. Hiyo ndio maana ya ibada katika sharia. Tukisema ibada, wewe unafanya ibada au unatakiwa kufanya ibada, ma maana al-ibada katika tafsiri ya Ibn Kathir? Maana ya ibada anasema ibaratun amma yajma'u kamala al-mahabbati wal khudu'i wal khawf. Baada ya kusema maneno haya, ana tafsiri sasa iyyaka na'budu maana yake ni nini kupitia kwa maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
anasema wa maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kama qala ibn Abbas, kama alivyosema ibn Abbas, ay maana yake iyyaka na'budu maana iyyaka nuwahhidu wa narju wa nakhaf, kutokana na ile maana ya nini ya ibada katika sharia. Kwa hivyo tukisema iyyaka na'budu, na huku tumejua kwamba ibada katika lugha au katika sharia, afwan, ibada fi shar' yani fi sharia ibaratun amma yajma'u kamal al-mahabbati wal khudu'i wal khawf. Ibn Abbas ana tafsiri iyyaka na'budu, anasema iyyaka narju, iyyaka nuwahhidu wa narju wa nakhaf, wewe peke yako tunakupekesha, na wewe peke yako tunataraji kutoka kwako, na wewe peke yako tunakuogopa. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunataka msaada kutoka kwako, ala ta'atika, juu ya taa ambayo tunakuomba nayo, wa ala al-umuri kulliha au ala umurina kulliha, na juu ya mambo yote yetu tunayoyafanya tunataka msaada kutoka kwako. Wad-din, halafu anaendelea kusema Ibn Kathir, haya maneno Ibn Abbas yamemalizika. Anaendelea kusema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala baada ya kunukulu maneno haya Ibn Abbas, anasema wad-dinu, na dini ya Kiislamu yote, dini ya Kiislamu yarji'u ila hadhain al-amrayn, dini yote ya Uislamu inarudi katika haya mambo mawili. Dini ya Uislamu yote yarji'u ila madha? Yarji'u ila hadhain al-amrayn, ma huma al-ibada wa al-isti'ana, au al-ibada والتوكل على الله عز وجل. دين yote, dini ya Uislamu yote ni mambo mawili, al-ibada wa al-isti'ana au at-tawakkul ala Allah azza wa jalla. Qala ba'd salaf, anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kumaliza maneno haya, anasema baadhi ya salaf wamesema kanat al-Fatiha sirru al-Quran, hii al-Fatiha, suratul Fatiha imekuwa ni siri ya Quran, wa sirruha, na siri ya al-Fatiha yenyewe fi hadhihi al-kalima, ni katika neno hili au tamko hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa fil awwal, katika sehemu ya kwanza ya iyyaka na'budu, tabarru'un min ash-shirk, wa fi athani tabarru'un min al-hawli wal quwwa. Katika sehemu ya kwanza ya sisi Muislamu, na Muislamu anaposema iyyaka na'bud, tabarru'un min ash-shirk, huwa amejiepusha na kila aina ya shirk anaposema iyyaka na'bud. Wa iyyaka nasta'in, tabarru'un min al-hawli wal quwwa, ni kwamba mwanadamu amejivua na kila aina ya utegemezi na kila aina ya nguvu, ikawa kujitegemeza kwake na nguvu zake zote zinaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake yote inaegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki unayopata ayuha al-insan, mwanadamu aliye na yaqeen na aliye na iman na tauhid, riziki anayopata anajua kwa riziki hii inatokamana na nguvu na kuwa na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya akili yake, wala sio kwa uwerevu wake au ujuzi wake au nguvu zake yeye alizozitoa, la, ni kwa sababu ya makadirio na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maneno haya mazito yanayofungamana na mlango wa tauhid, anamaliza tamko hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn Kathir, kwa kueleza nukta zingine mbili muhimu, faida zinazoambatana na iyyaka na'bud. Anasema wa qaddama al-maf'ula, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitanguliza maf'ul. Ipi maf'ul? Wa huwa iyyak. Maf'ul yenyewe ni tamko la iyyak. Mwenyezi Mungu amelitanguliza hili tamko la maf'ul iyyaka, wa karrara, na amelikariri katika aya moja, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza, Mwenyezi Mungu qaddama al-maf'ul, ametanguliza maf'ul. Katika mizani ya kilugha nje ya Qur'an ilikuwa ni useme na'budu iyyak, na'budu iyyak, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufuata kanuni hiyo ya kilugha, amefuata kanuni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake akaweka hikma kubwa na makusudio makubwa
kupitia kwa balagha ya Qur'an ambayo ndio reference na marja kubwa ya lugha ya Kiarabu. Hakuna marja nyingine zaidi ya Qur'an al-Karim. Anasema Ibn Kathir, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na balagha iliyoko katika taqdimul maf'ul wa tikraru, katika ile kutanguliza maf'ul na kuirudia maf'ul mara mbili. Kwa kuna mambo mawili hapa ya balagha. Jambo la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu ameitanguliza maf'ul iyyaka na'budu badala ya na'budu iyyaka, na jambo la pili akaikariri akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakusema iyyaka na'budu wa nasta'in. Anasema lilihtimam, faida ni mbili. Faida ya kwanza lilihtimam, kuonesha umuhimu. Pili alhasr, ni kuonesha kwamba hakuna mwingine yoyote anayestahili kuabudiwa na hakuna mwingine yoyote anayestahili mwanadamu kujiegemeza kwake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takdiru, makadirio ya maneno haya katika lugha ya Kiarabu ni kusema la na'budu illa iyyaka wala nasta'inu illa bika au wala natawakkalu illa alayk. Makadirio ya maneno haya ni sawa sawa na kusema hatuabudu mwingine ya Allah isipokuwa wewe, na hatujiegemezi sisi waislamu na kumtegemea mwingine isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya mwisho nyingine inayoambatana na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anasema Ibn Kathir wa qaddama iyyaka na'bud ala iyyaka nasta'in, na Mwenyezi Mungu ametanguliza kwanza akasema iyyaka na'budu kisha akasema iyyaka nasta'in, hakusema iyyaka nasta'in wa iyyaka na'bud. Ametanguliza kwanza iyyaka na'bud kisha ndio akasema iyyaka nasta'in. Mal hikma fi dhalik? Anasema lianna al-ibadata lahu hiya al-maqsuda, kwa sababu ibada kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio makusudio ya asli, ndio makusudio halisi anayoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma al-isti'ana, amma ile mwanadamu kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahiya wasila, hiyo ni wasila ya kufika katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihtimam walhazm, na hazm mambo yani kufanya mambo kisawa, huwa an yuqaddama al-aham falmuhim, ni kutanguliza kile kitu kwanza kilicho muhimu kabisa juu ya mambo mengine yote. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa akatanguliza iyyaka na'bud, baada ya hapo ndio akaleta iyyaka nasta'in, kwa sababu makusudio ya mwanadamu ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Idhan al-maqsud min ibadati al-jinn, min khalqi al-jinn wa min khalqi al-ins ibadatu Allah azza wa jalla. Makusudio ya kuumba kwa mwanadamu na kuumba kwa majini ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio faida zinazotokamana na aya hizi ambazo tumezisoma, takriban aya 3 ambazo tumezisoma leo, kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Palipo na majaliwa inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai tutakuja kukamilisha aya zilizobakia katika suratul Fatiha siku ya Jumatano inayokuja bimashiati Allah Ta'ala. Tunawakumbusha vile vile wale maratibu wetu katika darasa zilizoko za hadith iliyoko kule Masjid Al-Azhar kila siku ya Jumamosi, kwamba kutokamana na dharura kadhaa hatutoweza inshallah Jumamosi ijayo kuendelea na darasa ya hadith. Jumamosi ijayo hatutakuwa pamoja, kwa hivyo inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea Jumamosi itakayofuata. Hii Jumamosi inayokuja hatutakuwa kwa sababu ya dharura fulani. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.